Tunaomba msamaha. Kama tulikukosea, tuwie radhi. Manake maze wacha tukumue. Tanasha na kuambia kule Kenya, mtu akitoka kwa club, asubuhi, unampata anatembea hivi, amejishika kisigino, unamuuliza nini mbaya, anakuambia, Diamond. Diamond amekuwa club? Sio yeye, wimbo zake. Siku ya leo pia ningependa nizungumze rasmi kwamba natarajia mtoto ya mpenzi wangu Tanasha Diamond. There you have it. Yeah, ningependa niweke wazi kabisa sababu tulikuwa tunaficha ficha lakini sio vizuri. Tunatarajia kupata mtoto na ladies and gentlemen. Wait. Don't reveal. Are you giving a speech or revealing? Don't reveal. I'm gonna count to one. You're gonna count to one, two, three, and then we're gonna reveal. Then you're gonna say, okay? Sasa tunataka kujua jinsia. Jinsia. Is that the right word? Jinsia, sio? Jinsia ya mtoto ni ipi? One, two, three. Hey! Blue. Shemeji.